mwanadamu amekuwa akikumbwa na mabalaa mengi sana toka ameanza kuishi kwenye hii dunia. Hii imehusisha njaa, vita, magonjwa na matatizo ya kimazingira kama tsunami na kadhalika. Lakini magonjwa yamekuwa ni sehemu yake ya kila siku. And this is the story of HIV/AIDS. Inakadiriwa kirusi aina ya Simian Immunodeficiency Virus SIV ambao kilikuwa kinapatikana kwa nyani. Inaaminika walikuwa wanakaa katika mapori ya nchi za magharibi kama Cameroon, of course mwa Afrika, na Afrika ya Kati kama Kongo. Kati ya mwaka 1884 mpaka mwaka 1928. Kwa namna moja ama nyingine, kwa theory inayoaminika kubwa kwamba the hunter butcher theory, kwamba kulikuwa kuna watu au kuna jamii zinazowinda na kula nyama ya nyani, zilihusika katika kuhakikisha kwamba au kurahisisha uwezo wa kirusi hichi kutoka kwa nyani kuja kwa binadamu na kusababisha kirusi cha HIV. Of course, kabla ya mwaka 1910 miji mingi ya Afrika ilikuwa na watu wachache. Miji iliyokuwa na watu wengi labda watu 10,000 tu. Kwa hiyo hata kama ugonjwa ungekuwepo, ingekuwa ni ngumu sana kwa ugonjwa kuaffect miji mingine, kwa sababu kaya nyingi ama jamii ama miji ilikuwa iko very isolated. Kwa hata kama pengine kirusi kilikuwepo, lakini uwezo wake wa kusambaa ulikuwa ni mgumu sana, kwa sababu hakukuwa na ndege, hakukuwa na usafiri ambao ungeenda haraka sehemu nyingine, hakukuwa na ishu kama biashara kwa sehemu kubwa sana. Lakini ukoloni of course ulivyoingia kwenye karne ya mwishoni mwa karne ya 19 na mwanzoni mwa karne ya 20, ulichagiza vitu vyote vikawa ni rahisi, hasa kwenye kukuza miji na biashara. Na waliintroduce kitu kipya ambacho hakikuwepo kwenye bara kama la Afrika, na hii ilihusisha biashara ya ngono, sex trafficking au sex trade. Kwa mwaka 1928 inaaminika wanawake walikuwa wakiishi magharibi mwa mji wa Kinshasa, ambacho of course kipindi hicho ulikuwa unaitwa Leopoldville. 45% walikuwa wanajihusisha kwenye biashara ya ngono au sex trade. Lakini ilipofika mwaka 33 inaaminika sio chini ya 15% ya wakazi wa mji huo walikuwa aidha mmoja ama mwingine kashapata maambukizi ya kaswende of course. So hii ni picha kwamba magonjwa ya ambukizwayo kwa njia ya ngono yalikuwepo muda huo, na only if kwamba HIV ambayo kwa muda huu ilikuwa haijulikana kwa watu ama watu hawajui sana kuhusu ugonjwa, pengine ilikuwepo tayari, lakini the documentation was not there. Nchi nzuri ambao ili document the trace ya HIV/AIDS ni Marekani. Haimaanishi kwamba kwenye miji mingine ama nchi nyingine duniani kulikuwa hamna ugonjwa. Ugonjwa ulikuwepo, lakini aliyeweza kutrace down the pattern of the disease ni Marekani. Na hii ilianza mwaka 81. Of course it's 80s, watu wana party. As a youngster ungependa kuwa miji kama California. Of course majimbo kama California ambako kuna LA, kuna Hollywood, kuna kila kitu kizuri ambacho kijana angependa kuwepo. Ama kama sivyo basi utakuwa New York. Kituo kinachodhibiti na prevent magonjwa cha Marekani cha CDC kilinotice kitu kipya sana mwaka 81 mwezi Juni, na ilikuwa ni vijana 5 wadogo waliokuja na ugonjwa ambao ni mara chache sana kuona katika mtu mwenye afya yake. Of course tunasema immunocompetent person, mtu ambaye kinga mwili yake iko vizuri. Wadogo 5 wakaja na of course homa ya kifua, pneumonia inayosababishwa na fungus. So very very rare to get a person ambaye yuko immunocompetent au ana kinga mwili sawa lakini ana ugonjwa huu. And it was raised. Na paka ripoti hii inatoka kwa sababu of course walikuwa na kitu kinaitwa mortality and morbidity weekly report ya magonjwa na vifo vya kila wiki. Wakati ripoti hii inatoka mwezi June, kati ya watu 5 2 tayari walikuwa washafariki. And alarm ika raised. Lakini mwezi Julai New York City mtu akaripoti kesi nyingine ya ugonjwa unaoitwa KS. KS ni kifupi cha Kaposi sarcoma, ni saratani ya ngozi ambayo mtu apati kama kinga mwili yake iko sawa. Ni mara chache sana, ni ngumu sana, yani ni ngumu sana. Wakaripoti tena, lakini pia
hawa watu waliokutwa na hii saratani ya ngozi walikuwa ni vijana wadogo wa kiume kama wale waliopatikana mwezi June California. So people had a notion kwamba kuna ugonjwa mpya umeingia ambao unaathiri wanaume wa umri mdogo, na mara nyingi hawa wanaume walikuwa wanashiriki mapenzi ya jinsia moja, homosexuals. So people were focused on that. Lakini ulikuwa ni mwaka 81. Mwaka 82 of course magazeti yalikuwa yanaandika, lakini pia wataalamu walikuwa wanaongelea ugonjwa huu mpya ambao watu wengi hawaufahamu. The tricky part was walikuwa hawajaupa jina. So watu wengine walipenda kuita the disease with 4H. 4H ni kwamba ugonjwa wenye H4, homosexuals, watu wenye mapenzi ya jinsia moja. Hemophilia, watu ambao wamezaliwa na shida ya damu kuganda. Na kwa nini watu wa hemophilia waliingizwa kwenye hili kundi? Kwa sababu kipindi hichi matibabu mengi ya hemophilia ilikuwa mtu anahitajika apate blood transfusion au aongezewe damu mara kwa mara, na CDC ilikuwa haijaweka utaratibu kwamba damu lazima ipimwe kama ina maambukizi ya virusi. So people were transfused blood ambayo tayari ina maambukizi bila wao kufahamu. So hemophilia pia wali run kwenye hii risk. Lakini pia kulikuwa kuna watu wa heroin users, watu wanaotumia madawa, walikuwa wanatumia of course sindano, so they were at risk. Lakini pia watu wa mwisho, the last H was watu wa Haiti. Sijui kwa sababu gani waliwaingiza, lakini there was a notion kwamba kwa sababu ya mazingira yao ya kimaskini walikuwa ni immigrants, so they were very prone to get this disease. It was a disease with 4H. Lakini some people called it GRID, kwamba ni ni gay related immunodeficiency, kwamba ni ugonjwa ambao ulikuwa unashambulia kinga mwili ya mwanadamu, lakini unaathiri tu watu wanaofanya mapenzi ya jinsia moja. Of course mwaka 82 CDC coined the name AIDS, acquired immunodeficiency syndrome, kama watu wengi ambao wanachanganyaga AIDS au ukimwi. Sio ugonjwa, ni hali ambayo inaruhusu magonjwa nyemelezi kuingia kwenye mwili wa mwanadamu. Ni hali ya mwisho baada ya mtu kupata maambukizi na kirusi cha HIV, kinga mwili iko compromised, so magonjwa mengine yanaingia. It is a syndrome, not a disease, ndio maana ya AIDS. So fast forward, ilipofika mwaka 83 wanawake pia wakaanza kuambukizwa. It was a new thing, na watu wengi walishangaa kwamba we thought kwamba huu ugonjwa ni wanaume peke yake, mbona imekuwa tena wanawake wanaambukizwa? Na it was very alarming, na watu wengi waliamini kwamba pia watu wangeweza kupata ugonjwa kutokana na physical contact, kwamba mtu akishika, ukikaa naye, household contact, umeishi naye, ilikuwa ni. Kwa hiyo New York City watu wenye nyumba au landlords walianza kuevict watu ambao walikuwa na haya maradhi mapya ya HIV. So fast forward mwaka 83 wanasayansi walijitahidi wakapata sababu ya ugonjwa kama ni kirusi cha HIV. Of course jina lilikuwa bado la HIV. I'll bring you back a bit. AIDS ilikuwa coin mwaka 82, neno AIDS, kwamba ugonjwa unaitwa AIDS, lakini the source or the cause of the disease was not yet to be showcased. Walikuwa hawajajua ni nini kinasababisha ugonjwa huu. So mpaka mwaka 83 ilikuwa neno HIV halijaja kwenye the global stage. Kwa hiyo mwanasayansi wa kwanza ambao ilikuwa of course ni kundi la wanasayansi wawili, Dr. Luc Montagnier na Francesca Bardey-Sinoussi, a French doctor ambaye waliweza ku-isolate au kutoa hichi kirusi kutoka kwenye tissue za mtu ambaye alikuwa anaumwa ugonjwa. So they had known the cause of the disease, na kwa mara ya kwanza waliipa neno LAV. Of course mwaka 84 Dr. Robert Gallo wa Marekani pia aliweza ku-isolate, akaita jina lake na yeye HTLV3, ambapo mwaka 86 ndio walikuja wakakaa kwenye meza moja wakaamua kwamba iitwe HIV. Mtu wa kwanza kuja hadharani na mtu maarufu kusema kwamba mimi na maambukizi ya virusi vya HIV alikuwa ni Rock Hudson, ambaye alikuwa ni actor mkubwa sana wa muda huu, na alisema hii mwezi Julai mwaka 85. Kwa bahati mbaya mwezi wa 10 alifariki, na aliacha $250,000 kwa ajili ya kuanzisha foundation ambayo ingewasaidia watu ambao wanaathirika na ugonjwa huu mpya. 83 watu ambao walikuwa wanaathirika na wagonjwa specifically walifanya maandamano ya kwanza ya wazi
kwa sababu kubwa mbili mji wa San Francisco. Cha kwanza, kuiomba serikali iwahusishe kwenye mambo ya sera zao zinazohusu ugonjwa, lakini cha pili, kukataa jina la AIDS victims. Walitaka waitwe people living with AIDS rather than calling them AIDS, kwa sababu wao hawakujua kama ni wahanga. So that was the first time. Lakini muda wote tunavyoongea kuanzia mwaka 81, serikali ya Marekani ilikuwa inajishauri sana kuchukua hatua stahiki na za haraka dhidi ya ugonjwa, na hata rais wa muda huo Ronald Reagan hakuwahi kuongelea in public about the disease. So it was a disease ambayo ilikuwa na stigma na a high rate of misinformation. Kama nilivyosema mwanzo kwamba kuna watu wanaamini kwamba a household contact, kuishi na mtu wa namna hii, ungeweza ukakupa na wewe pia maradhi. Mwaka 85 huo ni kwa mara ya kwanza kipimo cha kibiashara cha ugonjwa huu kilianza. So this changed everything. Kwa kuanzia mwaka 85, damu zilianza kuwa screen kwenye bank za damu, blood banks. Ilibidi damu zote ziwe screen kabla ya kutransfuse kwa watu. Hapo ndipo watu walijua kwamba kumbe muda wote huu wamekuwa wakitransfuse watu damu ambazo tayari zilikuwa zina virusi pengine. Fast forward mwaka 87, of course hapo ni Marekani. Kipindi hicho uko Afrika ugonjwa unaendelea unattended, unaendelea kuathiri watu wengine hawajui, watu wengine wanaendelea na kila kitu. Lakini kuna sehemu kama Uganda ulikuwa na jina Slim Jim kwa sababu watu walikuwa kwa wasted sana, wanapungua sana, na inakadiriwa kati ya mwaka 88 kati ya mwaka 86 mpaka 86, 85% ya watu wote wa Nairobi ambao walikuwa wanajihusisha kwenye biashara ya ngono walikuwa tayari wametest positive. Lakini mwaka 88, 35% ya madereva wa magari makubwa, truck drivers wa Uganda, walikuwa tayari wanaaminika kwamba wametest positive kwenye ugonjwa. So in Africa the burden was very big, na ufumbuzi ama utambuzi ulikuwa ni mdogo sana, kwa sababu it was a very very new thing. Na of course nchi ni bara la ambalo limegubikwa na umaskini, so the response was very bit slower compared to the western world. So mwaka 87, of course the famous Princess Diana alikuwa wanafungua wodi maalum ya watu wenye ugonjwa huu HIV AIDS. So walivyokuwa wanafungua hii sehemu, Princess Diana kwenye, of course, ward leo inaitwa the Broad Rip Ward, alimshika mtu bila kuvaa gloves, mtu ambaye alikuwa anaishi na virusi vya ukimwi, na it was a gesture ili dunia ijue kwamba misinformation ni nyingi na huwezi kupata maambukizi haya kwa kumshika mtu. So this was one of the biggest gesture ambayo Princess Diana kwa muda huo aliifanya, akiwa na hii ilikuwa ni wodi ya kwanza ambayo ilikuwa imespecify kuwa tibu watu ama kuwa tibu wagonjwa ambao wameathirika na ugonjwa huu mpya. Mwaka 87 huo Marekani iliongeza kwamba ili upate visa ya Marekani lazima uwe umepimwa ugonjwa huu wa HIV. So na this was always there mpaka mwaka 2010 ndio wali lift up this requirement. Lakini muda wote kuanzia mwaka 87 ilikuwa lazima upimwe HIV ndio unaweza ukapata au na kuwa eligible kupata visa ya Marekani. Kuna msanii mkubwa sana alikuwa anaitwa Liberace. Liberace ni msanii ambaye alihit sana miaka ya 50 mpaka 70, na he was the most paid artist of all time. Alikuwa kwenye show zake za Las Vegas anapewa $50,000 kwa wiki. Kwa muda huo mwaka 50 mpaka 70, that means kwa dunia ya leo angepewa $500,000 kwa wiki. So he was the highest paid artist of all time. Lakini Liberace alifariki mwaka 87, na alivyofariki mwaka 87, kutokana na how Liberace was, of course he was very famous, na alikuwa anamlipa vizuri sana dokta wake kwenye cheti chake cha kifo, the death certificate, aliandika kwamba amekufa kwa sababu ya shambulio la moyo, na watu wengi wali question. Autopsy ilifanywa upya na kugundulika kwamba alikufa kwa maradhi ambayo yamesababishwa na AIDS. Of course kipindi hicho ilikuwa ni bronchopneumonia ambayo ilisababishwa of course na maambukizi ya fungus kwenye kifua chake, na ndio ilikuwa ni cause kubwa ya vifo vya wagonjwa wa AIDS kwa muda huu. Kwa hiyo hii ilibadilisha
vitu vingi sana. Kwanza iliwafanya watu wahoji usiri wa mgonjwa, either akiwa duniani ama akiwa kafariki. So it was a very big debate. Watu wengine walisema kwamba kuhusu kudisclose the cause of death kwa mgonjwa ni yari yake, so it's not right for people, either authorities au nini, kudisclose. Lakini pia watu wengine walihisi ni sawa kwa sababu ni muda ambapo watu walibidi wapewe taarifa sahihi na kwa muda sahihi. So that was the case. Lakini one of the most notorious case was in 1991. AIDS hit home. It was the big heading. Mtu maarufu wa basketball wa LA Lakers, Magic Johnson, alikuja hadharani kusema kwamba ameambukizwa virusi vya HIV, na of course yuko mpaka leo, he's very healthy. Na hao walikuwa ni watu wa mwanzo kabisa, na hata mambo ya huduma na madawa ilikuwa sio vizuri kama ilivyo leo. Na baada ya kutoa taarifa hiyo, alistaff rasmi mpira wa kikapu. Of course he was a very big star. He's a big star currently. He's a global star. So alikuwa ni mtu ambaye send shockwaves alivyosema hizi taarifa. Lakini wiki mbili tu mbele, Freddie Mercury ambaye alikuwa ni lead singer wa band ya The Queens ya rock, muziki wa rock, ambaye alikuwa ni maarufu sana. Of course another coincidence ni kwamba alizaliwa Tanzania, specifically Zanzibar, kabla ya kwenda kuishi Uingereza. Alifariki wiki mbili zilizofuata kwa the same disease. So it got mixed feeling kwa watu wengi sana, hasa kwa habari kwanza ya sayansi imefika wapi kupambana na ugonjwa, lakini pia how is the stigma huku nje, watu wanachukuliaje ugonjwa na mambo mengine kama hao. Lakini of course watu kama hao, despite everything na vitu vilivyozunguka, walisaidia sana katika kuwawezesha watu wajikubali hali zao, hasa at this early stage of the disease. And one of the big stories that I want to cover today ni Elizabeth Glaser. Watu wengi ambao kwenye medicine na wamefanya kazi kwenye miradi Tanzania hapa wameshasikia kuhusu EGPAF, Elizabeth Glaser Pediatric Aid Foundation. Ni mmoja wa watu ambao wana hadithi nzuri sana kuhusu issue ya HIV AIDS. Elizabeth Glaser alikuwa anajifungua mtoto mwaka 81, kipindi ugonjwa umeanza kabisa, na watu wengi hawafahamu. Na watu wengi of course waliamini kwamba mtoto hawezi kupata ugonjwa kwa muda huu, kwa sababu kuna daktari mmoja aliona immunocompromisation kwa watoto wadogo 5, na aliwaambia wenzake kwamba ule ugonjwa ambao tunahisi mwanzoni kabisa mwa miaka ya 81 82, ule ugonjwa ambao tunahisi unaathiri watu wazima tu, unaathiri na watoto wadogo. Watu wengi walimdebunk, walikataa, kwa sababu waliamini ugonjwa kwanza ni wa homosexuals, kwamba watu wanaume wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja, lakini pia watoto hawakuwa risk group kwa muda huu, kwa taarifa ambao wao walikuwa nayo. So they left it up. Hata kwenye matibabu, kipindi FDA inaidhinisha au inapitisha dawa gani ya kwanza ambayo ilikuwa ni Zidovudin itumike kama matibabu ya HIV AIDS, walilenga watu wazima tu, hawakulenga watoto kabisa. Watoto walikuwa wamesahulika. Kwa hiyo this was a very controversial move ambao watu wengi walikuja wakalaumu baadaye. So Elizabeth Glaser alikuwa anajifungua mwaka 81, na damu yake ilipungua. Of course mama mjamzito anajifungua, upungufu wa damu, ikabidi aongezewe damu. Kwa bahati mbaya damu aliyopewa ilikuwa ina maambukizi ya virusi vya HIV. Akamzaa mtoto wake anaitwa Ariel. So kipindi anamnyosha mwanae Ariel, akamwambukiza virusi, na yeye Ariel akaugua na yeye, au akapata virusi vya HIV, then of course at the end AIDS. So what happened is mama yake alipambana sana baada ya kujua kwamba mwanae ana maambukizi, lakini pia yeye ana maambukizi. Alipambana sana. She's the most famous activist wa HIV AIDS globally. Alipambana sana. Kwa bahati mbaya, kama nilivyosema mwanzo, matibabu ya watoto ya kutumia dawa hii ya Zidovudin yalikuwa hayaidhinishwa na FDA. FDA imeidhinisha dawa itumike 87, ambapo na of course ilikuwa ni kwa watu wazima sana ndio wamewalenga. Na Ariel kwa bahati alifariki 88, akamwacha mama yake. Bahati mama yake akazaa mtoto mwingine anaitwa Jake. Jake miraculously, miujiza, alizaliwa na mabadiliko kidogo kwenye gene zake, mutation, mabadiliko ya kijini. HIV, kirusi cha HIV kikiwa kinaingia kwenye seli ya mwanadamu kinahitaji receptor kadha wa kadha, lakini receptor za msingi, mmoja na receptor inaitwa CCR5. CCR5
ni receptor ambayo mwanzoni mwa ugonjwa au mwanzoni mwa virusi vimeingia kwenye mwili wa mwanadamu inahitaji liingia kwenye cell. So kama haingii kwenye cell haiwezi kusababisha madhara ambayo inasababisha. Kwa hiyo kama mtu hizi receptors hana, anakuwa ameokoka kwenye hili balaa. It might be 100% ama kwa namna fulani, lakini significantly anakuwa ameokoka kwa sababu virusi haviwezi vikaingia kwenye cell yake. Kwa hiyo receptors ni kama mlango. Kama mtu hana receptor ya CCR5 ni kama sehemu ambayo haina mlango, kwa kirusi hakiwezi kikaingia kwenye cell. Kwa huyu mtu kwa bahati nzuri ama mbaya anakuwa ameokoka sehemu kubwa sana, au kuambukizwa kwake HIV AIDS inakuwa, of course kirusi cha HIV inakuwa ni ngumu kupita maelezo. Stories za mtaani watu wengi wanapenda kuwaita carriers, wanabeba virusi lakini hawezi havimuathiri, anaweza wapa watu wengine lakini havimuathiri kwa sababu of course vinakuwa kwenye damu. That's what happened to Jake, mtoto wa pili wa Elizabeth Glaser. He's very very well off. Yuko sasa hivi mpaka leo na kampuni yake ya Cool Food, anaishi vizuri, HIV hajawahi kumsumbua chochote kile. Kwa hiyo it might be baada ya mama, of course mama yake alifariki 94. It might be baada ya hatua zote za Elizabeth Glaser kupambana kuhusu HIV AIDS, kusaidia watu, kuanzisha taasisi, ama mpaka leo zinafanya kazi kubwa sana kama Egg Puff. Of course maybe Mungu alimbariki kwa njia hiyo. So that's the story, a bit of a piece of the story about HIV AIDS.